السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tukiwa tunaendelea na suratu Abasa, tulieleza mwanzo wa sura kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye kwamba alikuwa ni kipofu, akawa anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutaka maneno mazuri kutoka kwake yeye, kutaka hidayah kutoka kwake yeye, kutaka kutahirishwa kutokana na madhambi, yani ajue mambo ambayo kwamba yatamtahirisha kutoka na madhambi na mambo ambayo kwamba yatamnufaisha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuko mashughul, akishughulika na wale kubarau Quraishin, na yeye anahamu hawa kubarau Quraishin wasilimu, kwa sababu anataka nyuma yao kutakuwa na genge kubwa la watu litasilimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaeleza hawa kufar ya kwamba kwa nini nyinyi munaonesha kiburi, munaonesha kujiona juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini munakataa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyowaumba. Mwenyezi Mungu akawaambia, angalieni namna nilivyowaumba. Falyanzur al-insanu mimma khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonesha the cycle of life yote, kutoka kuzaliwa katika matumbo ya mama zao, namna uzao ulivyopatikana, mpaka siku ambao kwamba wataondoka duniani, namna watakavozikwa na namna watakavofufuliwa yaumul qiyama. Sasa yote haya kwa nini hawatii akili? Maneno yote haya kwa nini hawayazingatii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, ay falyanzur hadha al-insanu al-jahidu nadhara tafakkurin wa i'tibarin ila amri hayatihi. Aangalie huyu mwanadamu ambaye kwamba amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni mjeuri, ni mwenye upinzani wa hali ya juu, afikirie na mazingatio makubwa katika mambo yanayofungamana na maisha yake. Kaifa khalaqahu biqudratihi, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba kwa uwezo wake. Wayassarahu birahmatihi wa kaifa hayya lahu asbab almaashi, na namna vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuandalia sababu za maisha yake, sababu ya riziki yake. Wa khalaqa lahu at-ta'ama alladhi bihi qiwamu hayatihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia chakula ambacho kwamba chakula kama hichi ndio sababu ya maisha yake, ndio sababu ya kuishi kwake. Asa falyanzur al-insanu ila ta'ami, angalie mtu hiki chakula chake mkitoa wapi, hichi chakula chake kimetoka wapi mpaka kiko katika meza yake yeye anaweza kula. Unapata ibra gani?
unapata mazingatio gani? Je, hichi chakula umekiumba wewe? Je, hiki chakula umekiumba wewe ama umekitengeneza wewe? Ule muhogo unaouona unaomea katika ardhi, ni wewe umeidesign namna vile? Hawa wanyama tunaokula, wengine tukaruhusiwa kula, wengine haturuhusiwi kula, hao tulioruhusiwa kula, ni wewe umedesign ladha yake? Ni wewe umedesign ukubwa wa nyama yake? Ikiwa mafuta yake ni mingi, mafuta yake ni kidogo, ladha yake ni nzuri, ladha yake si nzuri? Je, ni falyanzur al-insanu ila ta'ami. Pale unapokula kuna salads, kuna fruits, kuna juices hapo kando, una chakula unaokula, mchele, tembe tembe ndogo ndogo, unakula sima ambayo kwamba imesongwa kutokamana na mahindi. Falyanzur al-insanu ila ta'ami. Mwanadamu angalie chakula chake, atapata ibra kubwa, atapata kuona qudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna sababna al-ma'a sabba, ay anna biqudratina anzalna al-ma'a min as-sahabi 'ala al-ardi inzalan ajiban. Tumeteremsha mvua kutokamana na mawingu ambayo kwamba yamejaa mvua, inzalan ajiban, kuteremka kwa maajabu sana. Nani mwingine aweza kuleta mvua? Nani mwingine aweza kuleta mvua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anna sababna al-ma'a sabba. Angalia kwa kudra zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajirifa. Anna sababna al-ma'a sabba. Angalia namna ile mvua inavyonyesha, na angalia maajabu ya mvua. Kuna mvua inaweza kuwa inanyesha hapa, sehemu nyingine hainyeshi. Ni maajabu ya Mwenyezi Mungu, na mko katika mji mmoja, mji huo huo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kunyeshe hapa, kwengine kusinyeshe. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kuipasua, bikhuruji nabati minha shaqqan badi'a, kutoa mimea katika ardhi, mimea tofauti tofauti, mimea ya hali ya juu, mimea ambayo kwamba hayana kifani, mimea ambayo kwamba hayana idadi. Kuna sampuli ngapi za maembe leo? Kuna sampuli ngapi za machungwa leo? Kuna sampuli ngapi za mapera? Sampuli ngapi za watermelon? Sampuli ngapi za mapapayu? Yote yatoka wapi? Kutoka kwenye ardhi. Sampuli ngapi ya mahindi? Sampuli ngapi ya viazi? Sampuli ngapi ya kareti? Sampuli ngapi ya pilipili, pilipili boga, pilipili sijui nini, ukwaju, mbirimbi. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia namna tulivyoipasua hii ardhi, tukatoa mimea tofauti tofauti. Falyanzur al-insanu ila ta'ami. Kila mwanadamu aangalie chakula, usiwe na kibri. Pindi utakapoangalia hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni muujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya utenda kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna anavyofanya mambo yake na namna anavyotekeleza mambo yake, utaingiwa na fikra ya kwamba mimi sifai kuwa na kibri mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi sifai kujiona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sifai kuwa na takabur mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faambatna fiha habba wa inaban wa qadhba, tukatoa. Faakhraja bidhalika alma anwa' alhububi wan nabatati habban yaqtatu an-nas bihi wa yadkhurunahu wa inaban shahiban ladhidhan wa sa'ira al-baquli mimma yu'kalu ratba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa hubub kutokamana na hii ardhi, na akatoa mimea kutokamana na hii ardhi, na akatoa na mazabibu kutokamana na hii ardhi, mimea ambayo kwamba ni mitamu, fruits ambazo kwamba ni tamu. Ardhi ni hiyo hiyo,
Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake, kudra yake. Wa zaitunan wa nakhla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa miti ya mazaitun na akatoa miti ya mitende ambayo kwamba ndani yake inatoka mafuta mazuri, yanatoka zeti zaitun, mafuta ambayo kwamba ni mafuta ya afya, yanatoka katika ardhi kama hii, yanatoka tende ambazo kwamba zina afya. Yote haya utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadaiqa ghulba, ay wabasatina kathirat al-ashjari, na mabustani ambayo kwamba imejaa miti na imeshikamana, bimaana bustani ambayo kwamba ni kathifu, bustani ambayo kwamba limebeba miti ya kisawasawa, imejaa miti ya kisawasawa, yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fakihatan wa abba, na matunda ambayo kwamba tunakula, na mimea ambayo kwamba wanyama wanakula. Angalia matunda ambayo kwamba yako duniani, matunda kila aina. Kuna sehemu ukienda katika sehemu za Palestina, ukienda katika sehemu za Suria, ukienda hata katika Makka, utakuta matunda ya kila aina katika sehemu kama zile, kwa sababu watu wote huleta bidhaa zao katika sehemu kama zile. Wafakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum, ay akhrajna dhalika wa anbatnahu liyakuna manfa'atan wa ma'ashan lakum ayyuha an-nas wa li'an'amikum. Tumewafanyia haya yote gani? Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. yote haya mambo masaba tumewafanyia mata'an lakum wa li'an'amikum, ili iwasaidie nyinyi na wanyama wenu, ili iwe ni manufaa na ni maisha kwenu nyinyi na kwa wanyama wenu. Mata'an lakum wa li'an'amikum, hini ni mata'an lakum, nyinyi mupate kustarehe nazo, mupate kula hichi, mupate kula hichi, mupate kula hichi. Hebu imagine tunda liwe la duniani ni tunda moja tu, liwe ni apple peke yake, utaboeka. Ama chakula kiwe ni chakula kimoja tu duniani, ni mchele, utaboeka. Ama nyama ya kuliwa iwe ni nyama moja tu, nyama ya kuku, utaboeka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyotuletea vitu anwa'an mukhtalifa, vitu tofauti. Mata'an lakum wa li'an'amikum, ni kwa sababu ya manufaa yetu na ni kwa sababu ya maisha yetu hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza sasa ahwalu yaumil qiyama, makero na mazito ambayo kwamba yatatokea siku ya kiyama. Fa idha ja'atis sakha, pindi itakapokuja ukelele wa hali ya juu. Ay fa idha ja'at sayhatul qiyama alladhi tasakhu al-adhan hatta takadu tasummuha, ukelele ambao kwamba utakuwa unauingia katika mashikio kwa ukali na kwa uzito mpaka inaweza kufanya usisikie kwa ule ukelele wa ile saiha. Siku kama hii ni siku nzito, na ukelele kama hunu italeta confusion kubwa sana. Siku kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aieleza katika hii suratu Abasa. Maneno haya karibu kila mmoja wetu anayajua. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake. Mtu atasahau ya kwamba ana ndugu, atamkimbia ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, atamkimbia mamake na atamkimbia babake. Takuwa hana akili tena, kwa sababu sisi tutafufuliwa yaumal qiyama tuko tupu, hatuna viatu, kama siku tulozaliwa na mama yetu
Pengine utasema itakuwaje, si watu wataangaliana tupu? Hiyo siku ni siku nzito. Hautokuwa na time ya kumwangalia mwenzako, hautokuwa na time ya kumchungulia mwenzako. Saiha ni hiyo ambayo kwamba takadu iondoe masikizi yetu usisikilize. Imagine ni confusion aina gani mpaka mtu anamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, anamkimbia babake na anamkimbia mamake. Ni confusion ya kiasi gani? Kama kuna watu unafaa uwakimbilie, ama kuna watu ambao kwamba unaweza tarajia ukimbie kwao, ni mamako na babako, ni kwa ndugu zako, lakini yaumul qiyama tutakimbiana. Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, na mwenzake na jamaa zake na ndugu zake na watoto wake na mke wake. Wa sahibatihi wa banihi, bimaana wale wote wa karibu mutakimbiana. Kwa sababu gani? Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, ay likulli insanin minhum fi dhalika al-yawm al-'asib sha'nun yashghaluhu an sha'nin ghayrihi fa innahu la yufakkiru fi siwa nafsihi. Siku kama hini kila mmoja atakuwa ana yake yenye kumshughulisha. Kila mmoja atakuwa ana yake ambayo kwamba yatamshughulisha. Kila mmoja atakuwa ana fikra zake, kila mmoja atakuwa ana mambo yake, kila mmoja atakuwa na matatizo yake, kila mmoja ataka kuyashughulikia mambo yake. Likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja atakuwa na yake. Kila mmoja atakuwa na shay'un ambayo kwamba yuhimmuhu. Siku ambayo kwamba wujuhun yawma idhin musfira, siku ambayo kwamba nyuso zitakuwa zinang'ara, nyuso zitakuwa na bashasha. Dhahikatun mustabshira, nyuso zitakuwa zinacheka, zina bashasha na zina bishara ya khairi, ya kwamba kule ambapo kwamba wanakwenda mumepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mumepata neema zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mutaingia katika pepo. Wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara, na siku kama hiyo kutakuwa na nyuso ambazo kwamba zitakuwa zimetanda vumbi na kiza. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hawa. Wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara, watakuwa na wanakiza katika nyuso zao, watakuwa na weusi katika nyuso zao. Tarhaquha qatara, ay taghshaha dhulmatun wa sawad, mezungukwa na kiza na weusi. Ulaika humul kafaratul fajara, hawa ndio wale ambao kwamba wanaosifiwa na kwamba wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara, ni wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu wakafanya fujari katika ardhi. Ulaika humul kafaratul fajara, watakuta yaumal qiyama nyuso zao zimejaa kiza kwa kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, kwa kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kumuonesha Mwenyezi Mungu kiburi, ya kumuonesha Mwenyezi Mungu jeuri. Siku ya kiyama watakuwa na dhiki, siku ya kiyama watakuwa na tabu, siku ya kiyama watakuwa na matatizo, mpaka nyuso zao itaonekana athari ya weusi, athari ya kiza, kwa sababu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kumuonesha jeuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.